got a great relationship with the Arusha Tata office. They help to maintain all of our Tata buses, and we hope that, for the coming years we can only grow our relationship with Tata. Tata ina uwezo mkubwa sana, hasa kwenye milima. Kwa mfano tunapeleka watoto upande wa Ngorongoro, Tarangire na wapi, so inapandisha milima vizuri na iko comfortable, haiyumbi wala ifanye nini. Niliingia kwenye kampuni ya Tata African Holding mwaka 2014. Nilianza na kununua basi 3 ambazo ni 909 kutokana na barabara ambazo ninazoenda ambazo ni za hazina lami. Kwa kweli hizi gari zimekuwa zikifanya vizuri, ulaji wake wa mafuta nao pia ni mzuri. Kwa kweli zimekuwa zikifanya vizuri na naendelea na biashara yangu vizuri.